Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya bwana Raila Odinga ameweza kutua upande wa hifadhi ya wafu ya Lee Funeral Hospital kuweza kumpa mpiganaji wa ukombozi kipindi cha Mau Mau Mama Mukami Kimathi heshima za mwisho, Mama Mukami Kimathi ambaye aliweza kuaga wiki iliyopita, ambapo Odinga ameweza kujiunga na wanasiasa mashuhuri wengine katika utawala ama katika siasa za Kenya kuweza kumulilia shujaa huyo. Mwili wa Mukami Kimathi umekuwa ukilazwa upande wa Lee Hospital tangia alipoaga dunia, ambapo viongozi kadhaa hapa nchini wameweza kutuma risala za rambirambe zao kwa familia ya Kimathi. Mama Mukami Kimathi anatazamiwa kuja kuzikwa mnamo siku ya Jumamosi katika mazishi yatakayogharamiwa na utawala wa Rais William Samoei Ruto, ambapo mtazamaji, viongozi wakuu serikalini watahudhuria hafla hiyo ya maziko upande wa kaunti ya Nyandarua, akiwemo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya bwana Raila Odinga, ambaye ameweza kuhakikisha hilo kipindi cha kuweza kumwaga Mama Kimathi. Mama Kimathi, mpenzi mtazamaji, aliweza kukimbizwa hospitalini mnamo siku ya Ijumaa wiki iliyopita, na kwa bahati mbaya akaweza kuaga dunia kutokana na kuweza kupatwa na tatizo la kupumua. Kulingana na binti zake, Mama Mukami Kimathi aliweza kutoa maneno ya mwisho kwamba anaomba serikali ya bwana Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, ambaye anasema kwamba yeye ni mtoto wa Mau Mau, kuweza kuhakikisha kwamba wanauondoa mwili wa mumewe ambaye alikuwa anafahamika kama Dedan Kimathi kutokea upande wa prison upande wa Nairobi, kisha kuweza kuzika kwingineko, wala si upande wa prison jinsi ambavyo mwili huo umekuwa ukiegezwa upande huo. Zidi kupiga subscription.